Karibu tujifunze web design. Tunaendelea na project yetu. Hii ni project ya website. Tumetumia language ya Python na framework ya Django. Ni website ambayo ina dynamic contents na ni driven website. Katika episode iliyotangulia tulishia hapa, tulijifunza namna kutengeneza hii panel ambayo inaonyesha user ambao wamefanya registration katika application yetu. Registration hizi zinafanyika wapi? Zinafanyika katika online application. Ukiklik, so hapa user anaweza kufanya application, akifanya application zitakuja kuonekana huko. Katika video hii ya leo tutaweka link hapa kwenye hii account, link ya kulog out na nini. Hapa tutakuja kuzifanyia kazi hizo link kwenye upande wa back end. Okay now. So akibonyeza application status hapa ndo anabaki hapa katika hii page. Akibonyeza online application anakuja hapa, anafanya application. Akibonyeza heroes anakuja hapa katika hii page ya heroes ambayo ni hii tulitengeneza kwenye tutorial zilizotoka. Akija katika home anakuja katika home page ambayo ni hii. Yeah. So akija kwenye admin panel sasa, admin panel ni hii. So akija kwenye admin panel tulisema admin ana uwezo wa accept, ku reject user. User anapofanya application ya login kwenye system ataona status. So nikija kwenye application status nikiclick, ni kuna baadhi wamekuwa approved, wengine pending na nini kama unavyoona. So hii tulisema hii ni data table. Hii ni open source framework kwa ajili ya kuweka data table ambazo ukaifanyia filtering. So nikiclick next, unaona user wengine wanaendelea hawa. So kwa mfano nataka ni approve user huyu hapa. So admin ata login katika system, atakuja kumtafuta user ambaye hajakuwa approved. Mfano nataka kumapprove mfano user huyu ambaye status yake ni pending, atakliki school index number, by then atasoma applications zake ambazo umefanya, ataangalia passport size yake, ataiclick, kisha atakuja kuangalia vyeti vyake, ataclick, ataangalia vyeti vyake. So kuna hela kidogo troubleshoot, ataangalia vitu vyake na nini. By then atakuja kuangalia program aliyochukua, ataiclick program of course ni hii communication media na nini, na hii program ipo kwenye department of course ni hizi, na program tuition fee yake ni hii, na duration ni 3 years. Kwa akishajihakikishia kwamba huyu user amekidhi vigezo, basi atakuja hapa atasema huyu nimemapprove. So hapa tutakuta ameandikwa approved, na user akiingia katika system nao anaonekana ni pending. So nikija nikirefresh, nikija kubonyeza next, now status itakuwa ni nini? Itakuwa ni imeshakuwa approved. So nikirudi back naweza nikafetch user ambao wamekuwa rejected hapa. Rejected ni mmoja huyu hapa. Nikitaka kuwaona wale ambao wapo pending ni hao. Of course nikija kwenye kufetch utaona pending ni 9 kwa 9 items pending. So na cancel. Pending of course rejected ni mmoja. So nikija hapa nikibonyeza next utamkuta rejected. Kisha next, nikija kwenye back of course rejected ni huyo mmoja. Okay now, so tuliona pia namna ambavyo admin anaweza akafuta registration za mtu. Akija hapa anaweza kadelete registration za mtu, anaweza kaziondoa kabisa. Lakini kuna user tulimwadi ambaye yeye hawezi kufuta registration, kazi yake ni kuapprove na kureject. So nikija kubonyeza log out hapa, so nikija ku login kwa user yule ambaye anaitwa tulisema ni demo2 huyu hapa, nikiclick login amelogin. So unaona yeye ana access only up to registration. So nikija kumclick user huyu, unaona ile option ya kudelete haipo, hana privilege za kudelete. Hiyo kazi yake ni kuja hapa na kuapprove. So nikiapprove basi atakuwa approved. So ukija kwenye system user huyo ndio muapprove. So nikija kubonyeza next utamkuta huyu hapa user amekuwa approved huyu hapa. So huyu admin yeye kazi yake ni hiyo, kuapprove au reject. Au unaweza sometimes nika reject, nikija hapa nitabonyeza reject, nitaclick save. Muone amekuwa reject. Ndio kazi yake. Lakini yule super user anaweza kufanya chochote, anaweza kumdelete kabisa. So nikija hapa nikilogin kama super user ambaye ni huyu, so super user ameingia. So yeye akija katika ile registration hapo anaweza akaclick huyu akamdelete kabisa. Na ana position ya kuaccess other classes kama hizi. Hii ni class ya wanafunzi ambao wamekuwa registered kwenye system. Kwa mfano nataka kumfuta mwanafunzi huyu, naweza nikaselect nikaangalia details zake ni hizi. Then inaweza nikamdelete kwenye system mwanafunzi asiwepo. Okay now. So katika video hii sasa, baada ya kujikumbushia tulishia wapi na nini, kama kuna sehemu ambayo utakuwa hujaelewa, basi utaweka comment kwenye description hapo. So hii ni dashboard.
nimesema kwamba katika application yetu ndio hii. So nikija katika home, now nipo kwenye position ya kuweka hizi links, password na nini. So nitafungua tulipoishia. Of course tuliishia eneo hili, tuliishia kuweka read only fields, first name, last name, resident, ili anapoingia yule user ambaye hana privilege asiweze kuedit kabisa majina ya watu waliofanya application. So nakuja katika base.html. Of course base ni hii hapa, naweka linki zile ambazo nimesema. So nakuja hapa chini kwenye of course, so application status, of course link ni hizi hapa. Okay, now so kwenye hizi linki natoa na just kuongeza hapa ni namna hii. So hii itakuwa ni password, hiyo itakuwa ni profile, hii itakuwa ni password, hii itakuwa ni message, okay. Then hii ya juu ambayo imeandikwa password, of course hii password hii hapa naika big, so of course big danger tuweke hapa. Ngoja ni save changes, ngoja ni refresh niangalie output inaonekanaje. So nikicheck hapa, hii inatoka password iwe ni log out. So nakuja hapa kwenye password naandika log out, then tutafanya authentication ya log out hapo. So big, of course itakuwa ni big warning, itakuwa ni hivi. Okay, now so nikisave changes nije refresh, now unaona imekuwa log out. Tag icon, so profile, anaenda kwenye profile yake. Nani huyu user huyu ambaye yupo kwenye application status? Huko anaona tu details ambaye pending, lakini detail kwa kamili ataziona baada ya kulogin. Okay, so hizi information hapa anaweza kaziona yoyote, ila user anapokuwa na login anapata na nini na offer anaweza kusema kama admission later. Sasa wanafunzi hapa anakuja, kila mmoja anaweza ka access hii page, yoyote ana access hii page, lakini baada ya kisha kubonyeza kwenye profile ataweza kuona admission later. So akisha kuwa approved anaweza aka login, akisha kuwa pending hawezi aka login, akisha kuwa rejected hawezi aka login, akisha kuwa approved unaweza aka login, maana account yake ishatengenezwa by default. So account ishatengenezwa maana ni kwamba anaweza aka login sasa huyu user. Akisha login atakuja kuangalia sasa admission later itakuwa uploaded na admin. So admin itakuja katika registration hapa, kisha wale ambao wamewa approve wote atakuja kuwawekea admission later, na user anapokuwa na login kwenye system, anapokuwa na login atalogin kupitia linki zitakazokuwa hapa. Of course ataweza kuona hiyo admission later iliyokuwa uploaded, ada anazotakiwa kulipa, accommodation fee, matakataka yote yanajulikana, stationery na nini, zote hizo ataonyeshwa pale kwenye page yake atakapokuwa amelogin. So hii itakuwa ni application, na just niandike tu application. So application, okay. Now so akija kubonyeza hapa application, maana yake ni kwamba hapa ndo ata login. Kwa mfano kama user huyu akiklik hapo ataweza kulogin. Huyu user click application, ataenda kwenye page ile ambayo tutaitengeneza, ambayo sasa ataweza kuona admission later ambazo nimezisemea kwamba sasa umekuwa admitted na taarifa nyingine. Lakini now ukishakuwa pending unaweza ku access system, na tutaweka strong authentication kwa kutumia Django. Tutaweka customer authentication kwa kutumia Django, ni strong na ina security ya kutosha sana, ili user aweze ku access na kuingia katika. Okay, so katika video hii ilikuwa ni hivyo, kuweka links hizi hapa na hizi hapa mbili, na tutaendelea kwenda kuzi modify hizi link mbili.